Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, leo ikiwa ni Disemba 6 mwaka 2025. Katika mwezi huu wa Disemba tumekuwa na mada nzuri inayosema mwinue Yesu juu kama mfalme ajaye. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Asubuhi ya leo watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako. Tu wa dhambi, tusiostahili hata kuliita jina lako. Lakini tunasema asante kwa sababu ya neema, kwa sababu ya rehema, na kwa sababu ya upendo uliotuonesha. Nasi tunapoenda kujifunza mada hii siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako kwamba uende pamoja nasi. Tufundishe kuelewa haya tujifunzayo. Tusamehe dhambi zetu. Tembea nasi sasa na hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kukomboa wakati. Imejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 aya 14 hadi 16. Neno la Mungu linasema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Hatima ya umati mkubwa wa wakazi wa dunia inakaribia kuamuliwa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Wengi wamedanganywa kuhusiana na hali yao halisi mbele za Mungu. Wanajipongeza kwa matendo mabaya ambayo hawayafanyi, na wanasahau kuorodhesha matendo mema na yanayofaa ambayo Mungu anataka wayafanye, lakini ambayo wamezembea kuyafanya. Haitoshi kuwa wao ni miti katika bustani ya Mungu. Inawapasa kukidhi matarajio yake kwa kuzaa matunda. Anawawajibisha kwa kushindwa kutekeleza mambo yote mema ambayo walipaswa kuyafanya, wakitiwa nguvu kwa njia ya neema yake. Katika kitabu cha mbinguni wameandikwa kama wataabishaji wa ardhi. Lakini hata tabaka hili sio kuwa halina tumaini kabisa. Hawa ambao wamedhihaki rehema ya Mungu na kuidharau neema yake, moyo wenye upendo na uvumilivu ungali unasihi. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Waefeso sura ile ya 5 aya 14 hadi 16. Wakati wa kujaribiwa utakapofika, wale ambao wamelifanya neno la Mungu kuwa kanuni ya maisha yao watafunuliwa. Wakati wa kiangazi hakuna tofauti kati ya miti ya kijani na miti mingine. Lakini wakati pepo za wakati wa hari zinapokuja, miti ya kijani hubaki bila kubadilika. Wakati miti mingine ikivuliwa majani yote. Kwa hiyo, mtu anayejifanya kuwa Mkristo yawezekana asitofautishwe na Mkristo wa kweli. Lakini wakati umekaribia ambapo tofauti itaonekana. Hebu upinzani utokee. Hebu ubaguzi wenye chuki na kukosa uvumilivu vishike hatamu. Hebu mateso yawashwe, ndipo wenye mioyo isiyojitoa kikamilifu na wanafiki watakapoyumba na kuiacha imani. Lakini Mkristo wa kweli atasimama kama mwamba, imani yake thabiti zaidi, tumaini lake litang'aa zaidi kuliko katika siku za mafanikio.
Mtunga Zaburi anasema, shuhuda zako ndizo nizifikirizo, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Zaburi ya 119 aya 99 na aya 104. Heri mtu yule aonaye hekima, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mithali sura ile ya 3 aya 13. Yeremia 17 aya 8. Pambano Kuu, ukurasa wa 496. Thamani ya mti haitambuliwi kwa jina lake, bali kwa matunda yake. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Disemba 6 mwaka 2025, mada ikisema kukomboa wakati. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda. Katika huzuni kwako nitashinda. Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Wimbi la mawio saya upweke, majaribu yanaponi andama. Fikia maisha pasi utulivu, Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka. changamoto zikivuma na kutisha, Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, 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 mwamba imara, tajificha kwako.
tu